Akaniambia juu kutoroka inakuwa ngumu sana kwa mwanamke. Tafuta nguo za huyo mbaba uvae. Sasa wewe ujifanye wewe ni mwanaume. Guy. Na akaniambia na ufunge hadi ile kitambaa yao. Vile Waarabu sasa wanavaanga wanaume. Simi nikaenda, nikatafuta nguo za baba. Nikatafuta hiyo kanzu ya white na kilongi wanavaanga ndani kia white na kitambaa. Huyu mtoto baba yao anawauliza na Kiarabu. Ati huyu msichana juu alikuwa ametoroka, mnataka tumfanyie aje? Aka katoto nasikia kakisema mot na Kiarabu ni kuua. Haya. Ni kuua. Alafu tena kanasema kubizibala na Kiarabu tumtupe pipa. Tumuue, tumtupe pipa. Enyewe nikiwa mamake kusema kweli, alikuwa ananitumia pesa. Lakini nikawa na shida. Shida gani mama? Nilikuwa na mashida, nilikuwa nikiona shida naenda natoa naona kama wakati atakuwa narudi nitakuwa nimerudi. Kwa bank pesa yenye iko pesa yenye nilipata ni 30,000. 30. Nikamwambia sasa nililia hadi mimi nilimwambia sitawahi kuita mama kwa maisha yangu, sitawahi. Greetings Tuko family, my name is Liliash and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Now today we've come all the way here, it's raining, so we decided to do this story inside my guest, not her house but her auntie's house, and she'll explain to us why anaishi hapa. And when she called me, she told me her story. I felt very bad because it's a story many of you mkiwa pale in Saudi Arabia, in the Gulf, you have similar stories. Now it pains me because hard work, the money you earn it's a lot. I know going out there is not easy. Equally even staying, yani ile kazi tu unafanya kutafuta pesa ni kazi mingi, it's a lot to put in effort to get money. Then when you have saved your money, somebody comes and misuses it. And for this one, hers is a bit too deep because it's not just someone random, it's someone very, very close to her. So nitaacha sasa tuambie story yake, sitaongea zaidi hapo kuhusu story yake. So sasa poa sana. Kwa majina naitwa Jane Waithera. Nimezaliwa pande wa Nakuru but kulelewa nimelelewa Nyandarua, place inaitwa Gwakanywa. Nikilelewa nilipata mama akiwa single mother. Walikuwa wameachana na babangu mwenye kunizaa. Na Gwakanywa tulikuwa tunakaa na mam na shosho hiyo wakati. Ilikuwa tu maisha tu ya kungangana. Nilikuwa mdogo but nilikuwa naona mama alikuwa vibarua hivi wakiwa na shosho wana struggle. So hadi kuingia kama ni nursery niliingia nikiwa mkubwa. Nilichelewa. Na ninakumbuka hadi nikienda shule sikuanga na viatu. Kwa shule mzima ni mimi sikuanga na viatu. Nilikuwa naenda miguu tupu. Nikasoma nursery. Na nilikuwa sikuwa nashika kitu. Juu saa zingine unaenda mashida, hujakula. Nilikuwa nyuma sana. Lakini nilisoma, nikamaliza nursery. Na vile nilimaliza nursery, mama alikuja akapata mzee. Sasa wa kumuoa. Na hakukaa, akaoleka. Kwanza akaniacha na shosho. Then after kitu kaa miezi 2 akanikujia. Tukaenda sasa kwa huyo baba sasa mpya. Kwa mtoto wa mom na dad ni wewe tu mmoja? Ni mimi. Okay. Ni mimi tu. Sasa vile tulienda kwa huyu mzee sasa nika-introduciwa, nikaambiwa sasa huyu ndiye atakuwa baba yako. Mimi nikaona tu maisha iko sawa. Tukaenda nikapelekwa class 1. Maisha ilikuwa nzuri. Ilikuwa mzuri juu hiyo time huyu dad alikuwa anafanya job. Kuna mahali alikuwa ameandikwa. Lakini kuna wakati alienda akafutwa sasa. Penye alikuwa anafanya job ya butchery akafutwa. Sasa vile alifutwa maisha ikakuwa sasa ni ngumu. Juu dad hayuko kazi, mom na yeye hayuko job na mom tena ako na mimba sasa ya mtoto wa kwanza wa huyu mzee. Kustruggle tu hivyo hadi akajifungua. Sasa ni brathangu sasa mwenye ananifuata. Akajifungua na maisha ikakuwa tu poa. Vile tu mtoto alienda akigrow, mama akienda shamba, mimi nilikuwa naachiwa brathangu na mchunga. Wanaenda shamba. Siku moja, juu bado mimi ni mdogo. Nikiachiwa mtoto naenda kucheza na sahau. Kumpea mpaka food.
Nasahau hadi kumbadilisha napi. Sasa siku moja wakakuja mapema kitu saa 6. Kukuja sijapea mtoto food, uji bado iko pale. Vile tu aliacha amefungwa ako tu hivyo. Hivyo ndio yuko. Mi ile vita niliekelewa na babangu. Alinichapa kichapo kibaya sana. Tukaendelea hivyo bado ananichapa. Nikaanza kujiuliza kwa nini baba ananichapanga hivi? Ni kama hanipendi siku hizi. So ikakuwa tu nikikosea kama kosa kadogo kawaida tu ya mtoto nikichapo na nikichapo mbaya sana. I remember kuna time alinichapanga nika nose bleed, mapua na mdomo. Neiba tulikuwa tunakaa na yeye mama ndio alipigia shosho yangu simu. Hiyo time shosho sasa amehama huko, amerudi Nakuru. Akapigia shosho akamwambia sasa hebu kujia huyu mtoto wa msichana wako. Ile kichapo anachapwa na huyu baba yake, utaitiwa akiwa maiti. Maiti kweli. Shosho akatafuta pesa akanikujia tukaenda na yeye. Kwenda na yeye nikaenda tena, nilikaa mwaka mzima na shosho, sijaenda shule tena, shule imekatika. Hiyo time nilikuwa class 3. Nilikuwa naenda class 4. Sasa hiyo mwaka yote nikakaa home. Shosho na yeye ni mashida, naye alikuwa ameenda kukaa kwa mama yake. Sasa tukateseka hiyo mwaka yote. Tukaenda kwa neighbor fulani hapo Nakuru. Shosho akamwambia juu kwa na msichana naona alimaliza class 8, unaweza nisaidia na uniforms zake huyu msichana wangu na yeye aingie shule, nimekosa pesa ya kumnunulia uniform. Huyo mama akamwambia ungekuja tu mapema. Nishazipeana. Lakini kuna nguo moja tu imebaki dress ya shule, lakini imeraruka iko na viraka. Shosho akamwambia ni sawa nisaidie tu avae hata kama hana viatu ama sweta tu nimpeleke shule. Shosho akachukua ile nguo. Hii siku nyingine the following day nikaivaa tukaenda shule. Shosho akaongea na huyo headmaster akaitikia, nikaingia shule. Sasa uliingia class? Nimerudi class 4 tena. Juu ile mwaka yenye nilikuwa nisome class 4 unaoja usikuenda sikuisoma. So nikarudia class 4. Nikasoma tu na mashida, sina viatu, sina sweta. Haya, madhe na yeye kwenye tuliwaacha huko, shida nayo ikawazidi. Brother ya mamangu fulani but alikufa, ndio aliwatoa huko. Shida imezidi, akawatoa huko akawareta huku Naivasha. Vile aliwaleta huku, akauliza madhe ni kazi gani unaweza taka nikuwekee. Mama alisema apatiwe tu 1500 atafute yeye atajua ni kazi gani. Ile 1500 yenye alipewa walianza kuchoma mahindi na fadhi. Sasa babangu, huyo babangu sasa. Na kazi ikakuwa poa. Kazi ya kuchoma mahindi ikaenda vizuri sana. Hadi wakajipata wamefungua kabuchari. Ilikuwa basi wanauza vizuri. Kabisa. Wakafungua kabuchari na buchari nayo ikaenda tu vizuri. Lakini huko bado mimi nateseka, hawanisaidii. Wamekusahau? Na ulikuwa unaongea na mama yako at that point? Sikuwa naongea na wao. Lakini shosho akikuja na huku nilikuwa namtuma namwambia hebu enda uambie mam, kwa nini nateseka na ninasikia tu wako poa. Kama ni job wanauza wako tu sawa. Ndio umwambie hata kama hata nibaia sweta, anibaie tu viatu. Nafinywa sana asubuhi. Ndio walikuja shosho sasa vile alikuja akampe hiyo story, ndio alitikia kunibaia kiatu. Sasa shida ni hii kiatu nimenunuliwa, kuivaa ni ndogo. Inanifinya huku nyuma. Nilikuwa tu najiforce tu naivaa. Juu sikuwa nataka ati niende sasa, nilikuwa nimefinywa na mawe na hiyo baridi ya asubuhi una imagine. Hii kiatu nilikuwa tu naivaa ikinifinya. Ilikuwa imenitoa vidonda. Nikasoma nikafika class 6. Huyu dad akapiga simu, akaambia shosho, huyu msichana wangu hata somea huko. Sasa hii niko sawa, acha arudi akuje asomee huku nitamsomesha. Nikatoka Nakuru tena shosho akaniambia we enda. Juu hata huku mashida zimezidi, enda ukasomee huko, huyo ni baba yako, mamako ameolewa huko. Nikarudi nikakuja, nikaingia shule class 6. Nikasoma vizuri. Class 7 mzee ndiye huyo tena vita ameanza kunichapa kitu kidogo kunichapa. Kama ni kazi ya buchari hataki kuandikana, ninitokee shule uende kazi, nikuje nitoe uniform niende job. Kazi ya supu mimi nilikuwa napiga supu hapo. Hata sasa najua kupiga supu vizuri sana. Na kibuyu. Naichapa vizuri sana. Nikafanya kazi nikafanya. Sasa nafanya kazi, unajua msichana ako na nini mingi, kama ni pads, kama ni tumafuta, haupewi pesa ya kununua.
wakati niko na periods natafuta matambara. Hadi unapata nimemesa saa zingine nikiwa kwa shule. Unaharibu nguo, unajifunga sweta. Juu hakuna mtu anakupea pesa, lakini kazi unatakikana uifanye. Na nisipoenda hiyo job, mama haongei, amenyamaza tu. Hata yeye hana pesa, anafanya kazi hapa lakini hata yeye hana pesa. Babangu ndio alikuwa anachukua pesa. Mimi nikaona hii maisha, hapana. Class 7 vile nilifanya mtihani ya third term, sikurudi shule tena. Mimi nikasema acha ifike hapo. Mzae na yeye buchari ilikuja ikaanguka ikaisha. Akajaribu kuiamsha ikakataa kabisa. Nikaona sasa hapa mam anaumia. Juu kazi ya father imeisha. Sasa ni madhe kutafuta vibarua. Nikasema sasa acha nisaidie mam kutafuta vibarua, tunasaidiana. Nikaacha shule. Kuna shamba fulani niliandikwa ya kuchuna hizi meshiri. Nilifanya hapo miezi 6. Nikaacha juu tulikuwa tunalipwa pesa nusu. Unalipwa nusu, unaambiwa ingine ugoje, hata wataninyang'anya pesa mingi sana. Ukiwa tu mdogo. Nimetoka class 7 saa hiyo. Hata hujafika 15. Bado. Nikatoka hapo. Nikarudi sasa ninakaa home, bado natafuta kibarua, hata ID sina, sijafikisha. Sasa nikaona tena nikikaa hapa babangu ananikelelesha, yani hataki kuniona kabisa. Hadi kuna time inafika ananifukuza. Nisitaki ukae huku, uhame ujue kwenye utaenda wapi, na yeye amekutoa kwa shosho. Sasa mimi nikashindwa, sasa hii ni maisha gani? Mama mwingine hapo neighbor akaniambia niende nikaage kwake. Mimi nilikuwa naishi kwa huyo mama. Sasa ilifika wakati huyu mama akahama, akatoka sasa Naivasha, akaenda place nyingine. Shida sasa tena ikanianza. Nikatafuta kazi ya mjengo. Kuna hoteli fulani karakta kubwa sana. Nikaenda nikapata job. Nilikuwa mtu sasa singeweza kuchukua mawe. Nilikuwa naletea fundi tu vitu tudogo. Nalipwa 200, nalipwa every Saturday. Nikilipwa sato napitia soko, nanunua tu viazi, cabbage, nini. Najua hizo vitu zitatusimamia wiki mzima. Naye madhe yenye ana hustle huko alipe nyumba na alipe school fees. Maisha ikaendelea, nikafanya huko mjengo tena nayo ikaisha. Nikarudi pale home. Nikaona tena father tabia ni ile tu. Nikiwa na job ako sawa, lakini kama sina job hanitaki huko. Nikatoka sasa huku karakta, nikaenda town. Nikaanza kuishi na rafiki yangu. Nikamwambia acha niishi huku nikitafuta job. Akaniambia ni sawa. Nikakaa kwake, nikapata kazi ya hoteli. Although nilikuwa nimezunguka sana nakosa job juu sina ID. Wengi wanaitisha ID. Mungu naye akanisaidia nikapata mahali. Nikafanya job. Nikafanya kwa like mwaka moja. Nikafanya hapo, nikajirudishililia, nikapata kanyumba kangu. Sasa nikanunua kitanda nini, nikaanza saa maisha yangu. Hoteli nayo hapa ilikuja ikaisha, mwenyewe akabadilisha sasa hii job. Sasa wenye wote tulikuwa tunafanya kazi ya hoteli tukarushwa nje. Akaanza sasa kazi yake, sasa akaleta bibi yake hapo. Sasa shida nayo sasa imeanza. Niko kwa nyumba ya kurent, sina job, food ndio hiyo sina. Mimi nakumbuka kuna time ilifika nikalala njaa siku 3 na kunywa tu maji. Nikasikia hapana. Siwezi kuja home tena kuna shida. Hata ni mimi nawasaidia nikiwa huko. Mimi nikaenda sasa kwa huyu rafiki yangu. Nikaenda akanipea food. Nikajua sasa juu nimekula leo, kesho nitakula nini? Nitaenda kuomba. Nikapigia shosho yangu simu Nakuru. Nikamuuliza shosho, ni nini uko nayo huko naweza nitumanishia? Huku njaa imenizi. Shosho akaniambia huku kitu niko nayo, niko na towaru hapa, tu viazi, acha nitakutumanishia uende kwa stage. Nikamwambia utakuwa umenisaidia, afadhali hata nizichemshange, nikulange, juu niko na njaa kabisa. The following day nikagojea waru zikuje. Nikagojea saa nilikuwa nakaa nikiangalia masaa. Nikapigia shosho. Nikamuuliza shosho, viazi kwani huku unanitumanishia? Akaniambia hata anko yako, sasa brother mamangu mwingine anakaa Gong. Ati amenipigia simu, wao pia wako na njaa. Hizo waru nimezibeba zote nimepeleka huko. Kaisa mimi nikasema sasa shosho tena ni chuki ni nini? Hata angenigawia tu kidogo, at least alienda na zote. Nikasema tu ni sawa. Mungu nisaidie. Huyu rafiki yangu mwenye alikuwa amenihost, kuna job alikuwa anafanya. Mimi nilikuwa naona anatoka, anaenda jioni, anakuja asubuhi na mapema.
lakini sikuwa najua ni kazi gani. Siku moja akakuja kwangu nikiwa na shida. Akaniambia, Jane, kwa nini unaishi na shida? Kuja nikuonyeshe job. Na yenyewe nikiangalia kama kwake alikuwa anakaa poa, na yeye alikuwa na maisha poa sana. Akaniambia, hebu kuja nikuonyeshe kazi. Kazi gani? Wewe kuja nitakuonyesha. Hiyo usiku, hiyo jioni nikajitayarisha nikaenda kwake. Nikamwambia nimekuja unionyeshe kazi. Saa mimi penye nimefika mwisho. Akaniambia ni sawa. Kajitayarisha tukaenda. Huenda tulibebwa na lori hizi matransist. Nikamuuliza, kwani unaenda na lori? Ati wewe usijali. Hizi ndizo gari zenye naenda nazo. Tukaenda hadi Nakuru. Tukashuka. Tukaenda penye alinipeleka, nilipata sasa wasichana wanapanga line sasa. Hadi kuvaa kwao, yani hata utauliza ni kazi gani. Unajua tu ni kujiuza. Nikamuuliza, kwani unafanyanga kazi ya kujiuza? Ati hii ndio nakujaga. Ukiniona jioni nikitoka na ninarudi, hapa ndio ofisi yangu. Mimi nikamwambia, mimi dhamiri yangu imekata. Mimi sitaweza. Kama ni kujiuza, acha tu ikae. Akaniambia, na wewe utaishi na shida. Nikamwambia ni sawa. Akaniuliza utarudi home aje? Nikamwambia acha tu nikae hapa kwa hii kuna kiti ilikuwa hapo, kuna mtu alikuwa anauza sweet hapo anasimamanga. Nikamwambia acha nikae hapa na huyu mtu, wewe ukimaliza shughuli utanipata hapa twende home. Akaniambia sawa. Nikaona ametoka, akaenda akabadilisha, wanabebaga hadi nguo. Akaenda akavaa nguo, akakaa, akakuja akaniambia huku kumekauka. Hebu kuja unipeleke place nyingine, kuna shimo nyingine tunaendaga na huku. Sasa nikamwambia mimi naenda kufanya nini na mimi siendi kujiuza, mimi hii kazi siwezi. Akaniambia kuja tu unipeleke. Nikamwambia wewe enda utanipata hapa. Akaniambia ni mbali, kuja twende. Nikamwambia ni sawa. Tukaenda tena, tunagojea lori. So ni place ni mbali, si karibu. Mali tulikuwa tumesimama hivi kwa petrol station fulani, kukakuja kagari ka Probox. Ilikuwa na wanaume 4. Huyu driver akatusalimia. Akatuuliza mnaenda wapi? Huyu akasema tunaenda mahali fulani. Naye akasema pia si tunaenda huko, simuingie hapo nyuma niende nikiwapea rift. Pia si tunaenda huko. Si huyu sasa hii kazi ameizoea hananga uoga. Kaniambia wewe tuingie tukiwa wawili, hakuna kitu tunaweza fanyiwa. Mimi nikaingia. Tukaenda. Sasa kwenye tukua tuende hawakuenda hiyo side. Waliingia na barabara nyingine corrugation. Sasa wametoka kwa rami. Tukaingia mahali mbali sana. Wakaenda wakadrop hawa wanaume 2 walikuwa hapa nyuma. Sasa wamebaki driver na mwingine rafiki yake, sasa na mimi na huyu dem. Sasa vile hawa wanaume walishuka, huyu dem akaenda pale kwa driver. Huyu sasa rafiki yangu na huyu mwanaume akaruka hapa nyuma. Sasa tuko wawili. Huyu rafiki yangu kumbe vile tu tunaenda wanaenda wakinini wakiongea na huyu driver na wakasikizana hadi analipwa pesa ngapi. Na mimi sijui, wanaenda tu wakiongea. Alikuwa kazi. Ako kazi. Sasa huyu na mimi anajaribu kuongea na mimi namlenga. Juu mimi sitaki kabisa. Mimi dhamiri yangu imekataa. Tukaenda tukafika mahali walikuwa naenda, kuna klabu, ni mahali kuna mashamba, yani ni shamba, yani huko sio mahali kumedevelop, si tao, ni mahali yani kuna mashamba, ukiangalia ni mahindi kila mahali. Kuna klabu kalikuwa hapo, wanaenda ati kukunywa hapo wakiwatch ball. Wakatuambia tuingie. Wakatubaia soda na wao wakanunua pombe. Wakakaa table yao na sisi wakatuambia tukae table yetu. Hawakutaka tukae pamoja. Sisi vile tulimaliza kukunywa soda, huyu driver akakuja akatuambia already hata nishaitisha room, nishalipa. Endeni mtugoje huko tumalize tuku. Nikamuuliza hadi room, sasa nikauliza huyu best yangu, hadi wamechukua room? Akaniambia we hebu tuende, mimi niko kazi. Tukaenda. Tukaona room ni room 2, ilikuwa moja kubwa iko na vitanda 2. Mimi nikamwambia huku singi. Huku kama wana plan vile watalala na sisi hadi asubuhi, mimi hapa hapana. Sasa akaniuliza sasa hapa tutarudi aje, na unaona vile tumetolewa mbali, hata sijui tuko wapi saa hii. Hata yeye hajui tuko wapi. Mimi nikamwambia nitatoroka. Rafiki yako ana uoga. Ako roho juu amezoea hii kazi. Mimi nikamwambia hapana, mimi natoroka. Akaniuliza na sasa watu wakituona tukitoroka, mimi nikamwambia hapana, mimi Mungu atanisaidia, nitaweza kutoroka. Mimi sasa akaona niko serious na nikatoka, naye akanifuata mbio, akaniambia hapana utaniacha pia mimi. Acha twende. Sasa vile tulitoka nje ya gate,
hata ni mahali kulikuwa kumefensiwa tu na hii nini na waya tu ya kawaida, so hata ukiwa nini unaona vile uko ndani kuko. Tukaingia kwa shamba ya mahindi. Sasa mimi nilikuwa nachungulia naona vile uko kunaenda. Huyu driver alikaa akatoka akaenda kutuchungulia kama bado tuko kwa room. Juu room ilikuwa tu hapo, mlango ya room na ya club zilikuwa zimeangaliana. Akapata hatuyuko. Akatutafuta kwa choo akaona hatuyuko, akajua hawa wamehepa. Akaenda akaita rafiki yake, wakaingia kwa gari. Sasa walianza kurudi kwenye tukua tumetoka. Na hiyo gari speed yenye ilikuwa inaendeshwa ni kubwa sana. Mimi vile nilisikia hiyo gari sasa imeenda, nikamwambia hebu tutafute Nduthi. Tujue vile tutatoka huku. Juu miguu hatuwezi na ni usiku, kulikuwa kitu saa 6 za usiku saa 7. Ndio hapo kwa klabu kulikuwa na Nduthi moja tu ilikuwa imesimama hapo. Tukaenda tukauliza huyo mtu, huku tuko wapi? Akatuambia mko Kabarak. Kai. Ati Kabarak. Na mko Kabarak ndani sana. Tukamwambia sisi tunataka kurudi Nakuru town. Utatulipisha pesa ngapi? 500. Mimi niko na pesa. Sina hata shilingi. Uzuri huyu best yangu kwa simu yake alikuwa na pesa, M-Pesa. Akamwambia ni sawa, wewe tubebe, utupeleke town, nitakulipa. Tukakaria Nduthi, tukaanza safari sasa. Vile tu tumeenda, mimi nikaona mataa za gari uko mbele kwa umbali. Na sikuwa na shughuli, nilikuwa nafikiria tu ni gari ya kawaida, ni watu tu wako shughuli zao. Lakini vile tulikaribia hivi nikaona number plates ni ile gari ilikuwa imetubeba. Afu ikaanza sasa kunini. Kuna vile ilikuja hii side tulikuwa, mtu wa Nduthi akaanguka. Mimi niliweza kuamka na nikatoroka mbio. Nilitoroka, nikaenda nikajificha mahali kwa kakichaka hivi. So nikiwa pale kwa kakichaka naangalia huko nyuma naona vile wanafanya. Huyu driver na huyu rafiki yake walichapa huyu msichana sana, huyu best yangu. Kwa nasikia tu akipiga nduru, walimchapa wakamchapa. Alikuwa shalipwa msichana? Hakuwa amelipwa. Sana mchapia nini? Mimi sijui kama ni hii soda tulikunywa ama ni nini. Sasa I think ile uchungu alikuwa nayo ni hii pesa amelipa hilo ni room. Na tushatoroka. Sasa ile kazi ilikuwa ifanywe haikufanyika. Pesa yake imeenda hivyo. Sasa huyu mtu wa Nduthi kumbe alijua hawa watu. Akauliza huyu driver, "Hey fulani, na mbona umechapa huyu msichana hivyo? Kwani mlikuwa na biashara gani na yeye?" Vile tu waliona wamejulikana na huyu mtu wa Nduthi na watu wa Nduthi vile wanaogopewa jua anaweza ita wale wengine, walipanda kwa gari wakaenda. Sasa ndio mtu wa Nduthi akaamka tena sasa tukaanza sasa safari. Wakakuja wakanichukua penye nilikuwa nimejificha, tukaanza safari. Huyo mtu wa Nduthi nini kamuuliza, "Kwani unajua hao watu?" Akaniambia hao watu ni wabaya, ni wakora wa huku. Hao wanajulikana sana. Hata ni Mungu tu amewasaidia mkaweza kuhepa. Sasa mimi nikasema Mungu, nilikuwa tu naenda kujaribu lakini vile nimeona mimi sitawahi tena. Na nikaambia Mungu sitawahi jiuza. Kama umenisaidia siku ya leo sitawahi. Akatupeleka town, tukatafuta tena lori, tukarudi. Yeye akaenda kwake na mimi nikaenda kwangu. Sasa nikaanza mawazo. Ni kazi gani sasa mimi nitafanya? Hiyo time ID sasa ndio nilikuwa nimechukua sasa ID. Hata sikuwa nimekaa nayo kama miezi 2. Nikiwa town nikitafuta job, nikakutana na msichana rafiki yangu wa kitambo. Kwao kulikuwa Nakuru. Nikamuuliza fulani, "Kwani siku hizi unakuanga huku?" Akaniambia hapana, kuna kitu nilikuwa nimepitia huku Naivasha, mimi naenda Nairobi nilipata job Saudi Arabia. Nikamuuliza ati Saudi Arabia, uko watu wanaendaga aje? Akaniuliza unaweza taka job? Nikamwambia kabisa naweza taka. Huku Kenya hakuna kazi. Akaniambia tafuta fare nikupeleke, hata saa hii ndio naenda huko kwa ofisi Nairobi. Nikamwambia my dear, mimi sina hata dururu. Wewe kama uko na nisaidie niko na shi. Sasa nikampea ka story. Akaniambia sawa wewe kuja twende. Tukaenda Nairobi, akanipeleka kwa ofisi, tukapatana na huyo madam na akanisaidia juu sikuwa na birth certificate. Ni yeye alinichukulia na kila kitu na nini yangu ikatoka hiyo passport. Na mwezi moja ikiisha visa ikatoka. Na ikafika sasa ni kuenda. Nilifurahia sana. Hata nyumba ya wenyewe mimi sikulipa. Ulisema hata tu vitu sikutoa, nilifunga tu mimi nikaenda. Nalipa na nini? Haukuwa na kitu. Sikuwa na kitu. Nikachukua tunguo, mimi nikaenda. Tukaenda airport, nikafika Saudi Arabia vizuri Riyadh. Tukaenda kwa kirumu kikubwa sana. Sasa kwenye mnaenda kungojea sasa mkujiwe.
Kufika huko, nilifika huko kitu saa 1 za usiku. Sponsor wangu akanikujia saa 8 za usiku. Nikaitwa, nikaambiwa amekuja, nikatoka, nikaenda. Kwenda alikuwa amekuja peke yake. Hakuwa amekuja na mtu mwingine. Akanibeba na gari yake, sasa tukaenda. Mimi nilikuwa nafikiria tu ni Riyadh. Juu hata hii contract nikisign niliambiwa naenda Riyadh na kwenye naenda kuna watoto wawili. Nikaona kutoka saa 8, sasa hii amenikujia tulifika saa 11. So ni mbali sana. Si within. Tukaenda na nikafika saa 11. Kitu ya kwanza niliambiwa niende kitchen, nikaoshe vyombo. Huyu mtu hata hataki kujua kama umekula ama umechoka. Umefika tu vyombo. Enda kwanza uoshe uko jikoni na uoshe vyombo, alafu sasa uende uoge ulale masaa kidogo. Nikaenda nikaosha vyombo, nikapanguza huko. Nikamwambia nimemaliza, akaniambia hii sasa ndio room yako. Utakuwa unalala hapa. Na ni room sasa, nilikuwa naangusha kama mattress chini. Nikaenda nikaoga nikalala. Kitu saa 4 tena akaniamsha. Akaniambia sasa najua umepumzika. Nikamwambia kichwa inauma saa hiyo. Akaniambia sasa nataka ukuje nikuzungushe kwa hii nyumba. Ilikuwa kubwa ya gorofa. Nikuonyeshe kazi vile inafanyangwa. Akaniambia sasa kama ni machine ya nguo, sasa nikaonyeshwa inafanyanga kazi hivi. Kama ni vacuum inafanyanga kazi hivi. Nikaenda nikajua kazi. Within a month or 2 nilikuwa ni nyumba, na hiyo nyumba ilikuwa chafu sana. Huko hakukuwahi kuwa na msichana. Nikaenda nikafanya kazi, nyumba ikakuwa safi. Lakini hii wiki ya kwanza kuisha, sasa vile nilienda sikuwahi pata bibi yake huko. Nilikuwa nataka kuuliza, alikuwa tu peke yake? Hana bibi na watoto ni 6 tena si 2. Mimi nikashindwa. Kwani huku kunaendaje? Huyu kulikuwa na kasichana kakubwa. Nikauliza kwani mama yenu anakuanga wapi? Kaka nidanganya ati mam aliendaga place aliendaga lakini atarudi soon. Sawa, na mimi nikaendelea tu na job. Sasa huko tulikuwa tunaenda kwa shosho ya kina watoto, mama ya kina mama yao. Sasa huko kwa shosho kulikuwa na maid alikuwa Muethiopia. Tukaenda tukizoeana. Sasa ndio nilimuuliza about mama yao watoto. Akaniambia hujawahi ambiwa hadi na huyo mbaba amekuandika? Nikamwambia hapana. Akaniambia bibi yake alikufa. Alikufa hata hajakaa sana, hata kama amekaa ni kitu kama miezi 3 hivi. So si kitambo. Nikamwambia ni sawa. Tukaendelea kukaa, watoto tukasikizana. Kwanza hawa wasichana hadi nikifanya job alikuwa anakuja wananisaidia sana sana kupika, juu mimi sikuwa najua kupika chakula ya Waarabu. Ndio walikuwa nakuja kunifunza. Sasa shida ilianza hapa. Watoto wanaenda shule wote, hadi haka kadogo utu tudogo wanapelekwa wote. Mimi nabaki kwa nyumba na mzee. Sasa mimi nikashindwa, kwa nini huyu mzee haendagi job? Sasa wakati fulani maybe naosha vyombo pale ama napika, juu nilienda nikajua kupika kitu moja, anakuja nasikia amenishika na nyuma, sasa ananishikia hapa hivi. Naangalia hivi. Namuuliza baba, kwa nini unanifanyia hivyo? Na unajua mimi nilikuja kufanya kazi. Ananiambia hapana, siwe ni mtu mzima na pia mimi ni mtu mzima. So sioni kama ni vibaya nafanya. Mimi nikamwambia hapana. Kwangu unanikosea, juu mimi nilikuja kazi na kitu ya kwanza mimi nilikwambia nimeoleka na niko na mtoto. Nasikia mna mrongo mseme hivyo. Juu huko ukienda kusema wewe ni msichana, ile kitu utapatana nayo, au wanaume ni wabaya. Na mimi nikamwambia kama utakuwa unaendelea hivi, unibadilishe nyumba, unipeleke ofisi nibadilishwe nyumba, sitafanya kazi. Akaniambia hapana, pole kama nimekukosea nini, sitawahi fanya hivyo tena. Na tukaendelea kukaa tena, akarudia ile. Sasa ni ile hadi kwa room yangu anakuja kama ameingia, juu room yangu haikuwa na kitu ya kufunga. So unaweza ingia tu anytime ukitaka. Hadi usiku kama nimelala, huyu mzee alikuwa anakuja anaingia. Dhamiri tu yani naamka tu nampata nampata kwa room yangu, na sasa hiyo ako tu na vest na nini ya ndani na boxer. Sasa namuuliza kwani nini unataka? Ati hapana, hebu amka, nataka kitu fulani. Yani anakuitisha, hata anaweza kuja kuitisha maji ya kukunywa. Yani ni ile tu huyu mtu hakuwa na dhamiri mzuri. Mimi nikaanza sasa, ule msichana bishti yangu alinionyesha kuenda Saudi Arabia, yeye alienda mbele yangu. Nikaanza sasa nikatafuta namba zake. Nikapata, tukaanza kuongea na yeye. Nikamuuliza sasa huku
ai mi huyu mzee mi simuamini. Huyu mwanaume ni kama anataka kulala na mimi. Au msichana akaniambia hapana Jenny, mi nitakusaidia vile utatoroka huko. Juu hata mi kwenye nilienda na nikahepa. Sasa niko kazi ya nje na kazi ya nje iko na pesa mingi sana. Kai nikamuuliza sasa mtu huwa anatoroka aje? Akaniambia hebu tafuta taxi huko kwenye huko. Ukitafuta taxi umpatie simu, mi niongee na yeye nimwambie kwenye atakuleta. Mi kwenye niko kunaitwa Juba. Ni mbali sana na Riyadh. Kai nikamwambia mi huku kwenye niko kitu naona ni ngamia tu na mbuzi. Huku hata gari hakunanga. Gari yenye napata ni moja. Huku hakunanga taxi. Either mtu akwe na gari yake. Kai sasa akaniambia sasa nitakusaidia aje. Akaniambia hebu nikutumie namba fulani ya driver fulani tuone kama atakusaidia. Akanitumia namba ya driver, alikuwa ni Mkenya. Alikuwa Mkamba. Ni mzee. Alikuwa anaenda na hizi lori za mafuta. Nikajaribu kuelezea mzee kwenye niko, akaniambia hapana, mimi Juba sijui vizuri. Akaniambia sasa hebu nikutafutie na mimi driver mwingine mwenye maybe anajua huko anakujaga huko. Akanitafutia tena mwingine Mkenya. Mkikuyu. Naye akanipea namba tukaongea na yeye. Nikamwambia, akaniuliza uko wapi? Niko Juba. Juba wapi? Nikamwambia mi siwezi jua specific penye niko but niko Juba. Na kwenye niko ni ndani sana. Akaniuliza hakuna means zenye unaweza tokea huko? Nikamwambia hapana. But tunaenda kwa shosho kina watoto. Na yeye anakaa kwa kasenta huko Juba, center fulani hapo, na kuna banki nilikuwa naona inaitwa fulani. Akaniambia hapo napajua. Sasa wewe utafanya hivi. Ile siku mtakuja kwa shosho, utorokee huko, ukuje usimame kwa hiyo bank, mimi nitakukujia hapo na lori. Lakini kuna kitu akaniambia, juu huku kutoroka inakuwa ngumu sana kwa mwanamke. Tafuta nguo za huyo mbaba uvae. Sasa wewe ujifanye wewe ni mwanaume. Guy. Na akaniambia na ufunge hadi ile kitambaa yao. Vile Waarabu sasa wanavaanga wanaume. Simi nikaenda, nikatafuta nguo za baba. Nikatafuta hiyo kanzu ya white na kilongi wanavaanga ndani kia white na kitambaa. Sasa masaa ikafika ya kuenda sasa kulala. Masaa 2 ikifika tunaenda kwa room yetu. Sisi sasa ni watu wa kazi. Mimi na huyu mwidi wa shosho. Hiyo siku maid nilimwacha huko akiosha vyombo. Mimi nilikuwa naosha huku chini na yeye aoshe vyombo. Mimi nikamaliza nikamwacha akiosha vyombo, mimi nikaenda kwa room. Juu nilikuwa najua niko na plan za kutoroka na sitaki mtu anione. Shosho nikajua kuna watoto kwa room yao wanaona TV hawezi toka. Huko nje hakuna mtu wako. Nikachukua kabagi nikachomokea mrango ya nyuma. Nikaenda na hapo nyuma ya nyumba nikavaa zile nguo haraka. Hadi nilivaa juu ya nilikuwa na dera. Sikutoa dera. Nilivaa hizo nguo juu ya dera. Na nikavaa slippers zangu vizuri, nikaanza safari, nikatoka. Ni kitu saa 1 usiku. Kutoka karibu nifike sasa kwa ile bank. Nilipatana na wasichana Waarabu watatu. Yani kuangaliana na wao tu hivi. Yani wananiangalia, wanashuku. Huyu si mwanaume. Nikasikia mmoja akisema, hadi hiyo kifua yake, si ya mwanaume. Sasa wakaanza sasa kunishuku kabisa. Sasa na mimi pia najishuku. Mtu akiniona anaona mimi ni mwanamke, nikaanza kujishuku. Vile tulipitana na wao tu hivi, nilianza kutembea haraka. Na wao kumbe kuangalia nyuma nikaona pia wananifuata. Walianza kunifuata. Wanakuja wakiongea Kiarabu. Wanasema huyu ni Horma ni mwanamke. Huyu si mwanaume. Mimi kufika pale kwa bank nikachukua kasimu kangu, nilikuwa na kabaton, nikapigia ule driver. Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia ati nipatie dakika kama 30 nafika hapo saa hii. Hajafika. Hawa wamenifuata. Na sasa hiyo kumbe wanapigia maskari simu na mimi sijajua. Mimi kusimama pale, huyu driver sasa akafika. Kufika tu hivi na nikasikia gari ya polisi ile inalianga vile inalianga. Huyu driver akaniambia saa ni kubaya. Naona kama ni sisi tunakimbi. Akaniambia kuna mtu umepatana naye. Nimepatana na vijana watatu Waarabu na ni kama wananishuku. Akaniambia wametuitania. Nikamwambia hapana. Akaniambia usipande kwanza. Si nikasimama hapo. Vile aliona askari sasa wananikujia, akatoroka. Yeye alihepa na lori. Na mimi nikaanza sasa kutoroka juu sasa ameniacha, sasa na mimi natorokea maaskari. Nikaanza mbio.
slippers zikapotea, kitambaa ndio hiyo imetoka, mimi naenda. Askari acha wanikimbishe. Vile niliona sasa wako karibu na mimi, nikapiga magoti, nikasarenda, nikachukua mikono juu. Na gari ingine pia juu zilikuwa 2 wakafuata yule driver, na yeye bado akashikwa. Akapelekwa polisi, sijui walimpeleka polisi gani, na mimi nikapelekwa. Mimi kwanza sikufikishwa polisi, na hawe wa kwanza wenye walinishika walienda wakanitupa. Nilitupo mahali mimi sijui niko wapi, ni desert tu. Mimi naona tu ni marori zinapita, hakuna kitu kingine naona, hakuna watu. Ni usiku sasa, imefika usiku sasa kitu kama saa 2. Guy, sasa wakaniambia fanya hivi, hebu tupatie kitu kadogo. Pia huku kuna kuwa na hongo. Kumbe pia Saudi Arabia kuna hongo. Wako na hongo. Wakaniambia si Kenya kuna kuanga na hongo, pia huku kuko na na juu hatutaki kukupeleka huko utaenda kufungwa, hebu nipatie kitu kidogo. Mimi pesa yenye nilikuwa nalipwa hiyo miezi 3 nilikuwa nimefanya, huyu mzee hakuwa ananipeleka bank nikatume. Na hakuna vile utaenda kutuma pesa kama hauna ID huko. So lazima huyu mzee angenipeleka juu ako na ID niende nitume pesa. Alikuwa anakataa. So pesa yangu nilikuwa naweka wapi? Hapa. Nikatoa 500 nikapea askari, wakaenda. Sasa shida ni wameniacha hapa, mimi sijui niko wapi. Ni desert, yani hakuna hadi uwezi pata mtu, hakuna manyumba, hakuna nini, ni magari tu marori naona zikipita. Je, nini kama movie? Mimi nikashindwa sasa, hii ni maisha gani tena nimekujia huku? Mashida huko tena, huku mashida zimenifuata saa zinazidi. Na ni mashida huko kwenyu. Unajua kama huko kwenyu mashida ni times 2. Sasa huko ni kubaya, juu hata si country yenu. Si watu, yani hata hiyo lugha ni kitu najifunza. Guy, sasa mimi nikakaa hapo nikachukua kale kasimu kangu nikaanza kupigia wale madriver. Huyu mwenye tulikuwa naye akaniambia mimi nimeshikwa, hata usinipigie saa hii niko polisi. Huyu mkamba nikampigia, akaniambia Jenny ungeitikia kupelekwa police station. Juu sasa wamekutupa huko ujui ni wapi. Hata nikikusaidia nitajua uko wapi. Sio simu uko na smartphone utanitumia location. Sasa akaniambia wewe fanya hivi, hebu jua vile watakushika tena urudi huko. Mimi nikamwambia hapana, acha tu nikae hapa kukue asubuhi, mimi nianze tu sasa kutembea na njia hivi, maybe naweza pata mtu anisaidie. Kukaa tu hivi masaa kama ya saa 4 tena za usiku, nimekaa tu hapa hivi, uoga. Sasa nawaza mnyama akikuja mimi nitakuliwa tu hapo. Maskari wengine ndio hawa. Kumbe walienda wakatumwa na wale nilipea hongo. Wakawaambia mahali fulani kuna msichana tumetupa hapo, muendeeni. Muone kama pia nyinyi mtapewa Wakakuja tu penye tu nilikuwa, wakasimama hapo. Mimi nikajua watu wamejuaje niko hapa, wametumwa na wale. Wakakuja wakaniambia vile niwapatie kitu, nikamwambia sina do. Mimi pesa sina. Wakaniambia kama una pesa tunakupeleka polisi. Nikamwambia ni sawa, mimi nipelekeni. Wakanibeba, nikaenda polisi. Kufika polisi, mapolisi wananiona vile tu nimevaa. Wanasema kweli wa Kenya ni wenda wazimu. Bado uko na ile kanzu? Bado sijatoa, iko tu kwa mwili. Sasa ndio nilienda nikachukuliwa fingerprints. I think hiyo ndio ilitoa details zote hadi wakapigia huyu boss yangu. Ni kama sijui walitoa namba yake wapi. Mimi nilishtukia tu amekuja. Boss kuingia tu hivi vile niona nimevaa nguo zake. Guy alitingisha tu kichwa hivi. Akasema jana. Lesh. Sasa anakuuliza sasa kwa nini ulifanya hivyo? Mimi nimenyamaza tu. Sasa akaanza kupiga makelele na Kiarabu ile ya ndani, mimi sielewi, nilikuwa najua tu moja. Akakeleleshwa, akaongea. Ndio polisi mmoja akaniita na hapo nyuma, akaniambia naona huyu bosi wako amekasirika. Sasa hebu niambie nitakusaidia aje? Juu sijui ukirudi huko huyu anaweza enda kukuchapa. Amekasirika vile anaongea. Akaniuliza unasikia vile anasema? Nikamwambia mimi sisikii. Akaniambia Jane, unaweza taka nikusaidia aje? Ukitoroka ulikuwa unatoroka ndio nini? Mimi nikamwambia huyu mzee sasa vile alikuwa ananifanyia na nilikuwa natoroka juu ya hiyo mambo. Alafu sasa mimi nikamwambia huyu mzee nimejaribu kumwambia nirudishe ofisi, nibadilishwe nyumba, yeye anakataa. Sasa mimi ukaweza nisaidia, mimi vile naweza pata job ama nirudi Kenya, mimi naweza furahia. Akaniuliza unaweza taka kurudi kwenu? Nikamwambia siwezi taka, juu ni job ilikuwa imenileta huku na niko na shida. Akaniambia acha nipige simu, kuna madam fulani rafiki yangu alikuwa anataka msichana wa kazi. Acha nimpigie ni confirm naye kama alipata. Kupiga simu, huyo madam akamwambia hata sijapata.
na ninataka msichana wa kuangalia mamangu, anamuosha, anampea food na kumbadilisha diaper. Akaniuliza, Jane, hiyo kazi ya kuangalia huyu mtu mzee utaweza? Nikamwambia nitaweza. Bora tu niko na amani juu uko nakaa tu na wasiwasi. Akaniambia ni sawa, acha niende niongee na yeye nisikie vile atasema. Akaenda kuongea na bosi yangu, alikataa. Alisema Jane ni mimi nilimnunua na nikamtoa Kenya. Na contract yenye alisign ya miaka 2. Na kama hajamaliza 2 hata toka kwangu. Anarudi huko. Maskari wakaona sasa kumekuwa kubaya. Wakaniambia sasa Jane fanye hivi, itabidi umerudi. Si unaona nimejaribu kukusaidia lakini amekataa. Wewe rudi. Mimi nikamwambia sirudi. Mimi nitatoa hadi hizi nguo huku nipige nduru, mimi huku sirudi. Wakaniambia hapana Jane. Utarudi. Lakini kitu tutafanya, tutakupea namba. Ukirudi huko in case of anything, utupigie. Nitakuja na mimi mwenyewe ndiye nitakuja kukusaidia. Nikamuuliza uko sure? Ama tu unanidanganya tu nitoke hapa? Akaniambia hapana, wewe enda. Akikufanyia kitu nipigie hiyo namba. Ndio mimi huyo nikaenda, tukaingia kwa gari na mzee, tukaenda. Tulirudi kwa shosho. Kulikuwa kitu saa 9 asubuhi. Hatukulala huko. Akaenda akaamsha watoto. Amkeni tunaenda home. Wakaamshwa. Mimi hata sikutoka kwa gari, niliacha nimelokiwa huko ndani nisipotee. Nisitoroke. Haya watoto wakakuja wakaingia kwa gari. Kuna haka kijana kalikuwa kadogo kakichwa sana. Kalikuwa kabaya hako katoto kalikuwa kananisumbua. Kama ni nyumba nikiosha nakuja na mchanga anamwaga huko kwote, tena naambiwa nirudie. Huyu mtoto baba yao anawauliza na Kiarabu. Ati huyu msichana juu alikuwa ametoroka, mnataka tumfanyie aje? Aka katoto nasikia kakisema mot na Kiarabu ni kuua. Haya. Ni kuua. Alafu tena kanasema kubizibala na Kiarabu tumtupe pipa. Tumuue, tumtupe pipa. Huyu msichana mkubwa akamwambia hapana baba, huwezi fanya hivyo. Hata kama Jane kutoroka, afadhali umtafutie punishment nyingine. Ama umrudishe kwao, lakini hii kuua hapana. Mimi nasikia tu Kiarabu moja na ninaelewa na shikanisha vile wanasema. Tukaenda hadi home. Tukafika home. Wasichana wakaambiwa, watoto sasa wakaenda wakalala kwa marooms zao. Mimi nikaambiwa nisirudi pale kwa room yangu. Kwanza niliambiwa hebu enda uchukue bag yako uko kwa room yako. Mimi nikafurahia nikafikiria na nirudisha kwa ofisi saa hiyo usiku. Akaniambia kuna room iko pale, ilikuwa sitting room ya wageni, ilikuwa kubwa sana. Akaniambia nataka utakuwa unaishi huko. Na utawahi toka huko hadi miaka 2 ishe. Mimi nikaona kama ana joke. Nikachukua kabagi kangu. Nikaona amefungua lock na nikaingia na akafunga na nje na akaenda na key. Mimi nikakaa huko hadi asubuhi, nikaona ameniletea chai na mkate. Na akarudi akafunga na akaenda. Masaa ya lunch nikaletewa food yenye walikuwa wamekula. Juu Arabu wanakuwa na tabia mbaya, wanakula unaletewa yenye wamebakisha. Naletewa nakula. Alafu tena nikaona amekujia ile sinia, juu anakulianga kwa sinia. Nikakaa huko ikafika wiki 2. Umefungiwa tu kwa hiyo room? Hiyo room. Hakuna kutoka. Na huyo mzee kumbuka aliniambia sitawahi toka huko hadi contract yangu hadi ziishe. Na sasa hiyo nimekaa kwake miezi ngapi? Ilikuwa mwezi wa 4. Nimebakisha 18 good months. Sasa nilikuwa naumwa na kichwa mimi mpaka mimi sijui hadi pressure sasa ikaanza sasa kupanda. Nikaona huyu mzee tukiendelea hivi mimi nitakufia kwa hii nyumba. Mimi nitakufa. Watu wetu watasema nilienda wapi? Na since niende huko alikataa niongeage na simu. Nikiwatuma credit wanakataa kunibaia. Mimi sikuwa naongea na watu wetu. So hata hakuna mtu wetu alikuwa anajua yenye napitia huko. Mimi siku moja huyu mzee alikuja. Nikasema mimi Mungu unisaidie tu huyu mzee asikuje na roho mbaya. Mimi nitajaribu kuongea na yeye. Sasa mzee akakuja. Alikuwa ameniletea maji ya kunywa. Maji yangu ilikuwa imeisha. Vile alikuja mimi nikamwambia baba nataka kuongea na wewe. Akaniuliza unataka aje Jane? Nikamwambia tu please mimi nataka kuongea nawe. Akaitikia akakaa chini. Mimi kitu nilifanya nilipiga magoti. Nikamwambia tu naomba tu nisamehe. Mimi najua nilikosea vile nilitoroka na vile nilivaa nguo zako. Lakini nakuomba tu unisamehe. Sitawahi fanya kitu kama hiyo tena. Hiyo miezi yenye imebaki, mimi acha tu nifanye kazi, niende home tu salama. Roho safi tu. Nikambembeleza alikuwa amekataa. Mimi nilikuwa nimelia. Akanihurumia tu. Akaniambia ni sawa.
Akaniuliza Ayushua hutawahi toroka? Nikamwambia hapana. Sitawahi toroka. Akaniambia ni sawa, chukua bagi yako, rudi kwa room yako. Nikarudi. Akaniambia sasa unaweza endelea na job. Lakini kitu ya kwanza utanipea simu, kale ka button. Huku hutawahi ongea na simu. Kama ni kuongea na simu na niomba simu yangu unapiga, lakini hutawahi kuwa na simu kwa hii nyumba yangu. Kitu ya pili, hutawahi kaa na pesa kwa mfuko. Na saa hii hiyo pesa nimekulipa ya miezi 3, hebu iwekelee hapa. Nataka hiyo pesa, ni mimi nitakuwa nakuwekea pesa. Nikajua sasa Waarabu vile tulikuwa tunaambiwa, Mwarabu ni mbaya sana na pesa. Ukimpatia hiyo imepotelea. Na ni kazi nimefanyia. Nikamwambia sina do. Akaniambia Jane utanipea pesa. Nikamwambia sina. Akaniuliza iko wapi na nilikuwa nakulipa. Mimi nikamwambia hapa nilikuwa nakimbishana na maaskari, pesa yangu ilipotelea kwa njia. Sina. Kaniangalia kaniambia umenidanganya. Nikamwambia ukweli sina. Ni sawa. Nikarudi kwa room, nikaendelea na kazi. Ile tabia bado amerudia. Nikajua wewe huku sikai, bado natoroka. Huku sitakaa. Nikaanza sasa kuplan tena vile nitatoroka. Na sina simu, lakini Mungu mzuri nilikuwa nimeandika hizo namba za watu wote kwa diary. Nilikuwa na kitabu nilikuwa naandika hizo manamba. Vile tulikuwa tu tunaenda kwa shosho, tukaanza sasa kuendaga. Kuna Mpakistani alikuwa anachunga mbuzi huko. Alikuwa mwanaume. Tulikuwa tunaongea naye. Mimi nikaenda nikamwambia nataka uniendee simu, uninunulie sim card ya huku na credit. Na ukuje umeficha sana, sitaki ionekane na mtu yeyote. Ni siri sana. Pakistani akaenda akaniletea, nikatengeneza simu, nikaanza kupigia watu, marafiki na wale madriver sasa. Huyu Mkamba nikamwambia sasa nilinunua simu mzuri, naweza kutumia location unikuji. Akaniambia hapana, mimi lori yenye naenda nayo kupatikana huko kampuni itakipigiwa simu, nitasema nafanya nini huko na sifai kuwa mahali kama huko. Nikamuuliza sasa utanisaidia aje? Akaniambia nitakupea driver mwingine. Akanipea namba ya kijana mwingine bado Mkenya wa kutoka hapa Kiambu. Tukaongea na yeye, akaniambia nimtumie location, nikamtumia. Kumtumia location alikuja tu mpaka kwa gate yetu. Akaniambia hebu panda huko juu niambie kama utaona niko na roli inakaa hivi na hivi. Nikapanda. Nikamuona nikamwambia Akaniambia sasa kaa chonjo. Masaa ikifika hivi mzee akichomoka unipigie nikukujie. Nilikuwa najua mzee lazima angetoka saa 2. Huyu mzee alikuwa anatoka anaenda. Hiyo siku hata sikupika. Alienda akanunua chakula, akatuletea, tukakula, so hata sikuwa na kazi mingi ya kuosha vyombo. Niliosha tu ile sinia wanakulianga. Mzee akatoka saa 2, nikapigia kijana nikamwambia mzee ametoka kuja. Bila alikuja, tulienda hadi naye kwa kampuni yao. Juu kulikuwa usiku. Akaniambia nitalala huko kwake the following day, sasa nikujiwe na huyu Mkamba. Juu kwenye tulikuwa tunaenda ni mbali Riyadh. Akaniambia mimi kampuni niko job kesho, siwezi kukupeleka Riyadh. Sasa nitakupatiana kwa Mkamba, juu sijui alikuwa anatoka wapi anaenda Riyadh na alikuwa anapitia Juba. Nikamwambia ni sawa. Akanichukua sasa masaa ya asubuhi, akanipeleka, kulikuwa masaa ya si asubuhi, masaa ya saa 6 hapo saa 8. Akanipeleka tukapata Mkamba ametugojea, nikaingia kwa lori yake. Nikaingia kona hapa nyuma kunakuwa na kakitanda. Kuingia nikapata Mkenya mwingine bado ametoroka. Sasa alikuwa amesaidiwa na huyu Mkamba. Tukaenda, tukafika Riyadh. Ule beshte yangu akatuhost, akatutafutia kazi. Kuna watu wanaitwa madarara, ndio wanatafutianga haya makemboi job. Tukafanya job. Huyu kijana mwenye alinitoa huko kwa sponsor wangu alikuwa anatoka huko Juba, anakuja na lori yake every Thursday, juu Friday na Saturday wakuangi job, anaenda Sunday. Hiyo ndio Monday ya huko. Anakuja ananiangalia vile niko, akanikomborea kanyumba. Nikaanza maisha sasa ya kujikaisha. Sasa kuna time ilitokea askari sasa huko gavaya huko ikasema makemboi wote kumetolewa order. Kama unajua wewe ni kemboi ulitoroka kwa sponsor, ujitokeze muende home. Juu mwenye hataenda home kutakuwa na shida sana ya kuhome. Mimi sasa ndio niliona sasa hapa acha niende juu hata nimefanya mwaka 1.5 nimesave. Nilikuwa na like 400,000. Nikaona niko na do ya kutosha, nitaenda na niweke job kama ni ya serious ama niweke kama ni boutique, hizo ni pesa mob. Nikasema mimi nitaenda home. Penye nilikuwa nakaa kulikuwa na Wakenya wengine, tulikuwa tumerent mahali pamoja. Sisi wote tukaenda. Tukaacha manyumba zetu hivyo, tukaenda embassy. Embassy kuenda kumejaa hivi. Kumejaa. Watu wanataka kurudi. Kwenda huko tena tunarudishwa. Tunaambiwa hapana.
kuna nini, watu wengi sana, hakuna vile tutawasaidia, hebu rudini mkafanye kazi. Tukasema si turudi. Tulilala hapo kwa hiyo gate yao hadi asubuhi. Vile waliona sasa tuko serious kabisa, wakatuitia mapolisi wa huko deportation, wakatukujia, tukapelekwa. Kupelekwa huko tena, nilikaa huko. Wengine wanaenda wananiacha. Nikashindwa, kwani huyu boss wangu, kwani kuna kitu alisema mbaya kunihusu ama kunaendaje? Na akiitwa akuje aseme kwa nini hataki niende home, juu aliambiwa alete passport yangu na nguo zangu, nataka ku home. Akapewa siku 3, hakuleta, alikataa kukuja. Sasa ndio gava ikasema juu huyu amekataa kukuja, huyu ataenda. Sasa mimi nilikuja hivyo kama sina passport, nikuja na hizo documents za traveling documents hizo. Exit yangu itakatoka, nikakuja. Kufika airport, madhe hakunikujia na nilikuwa nimemwambia mam nakuja. Nikachukua gari hadi kwetu Murang'a. Kufika home, nikakaa siku ya kwanza, ya pili, ya 3. Kaambia madhe, sasa mam, si unipeleke bank sasa nikatoe do na mimi sasa nitokee sasa kama watu wengine, nikiende sasa nikajipange. Akaniambia tutaenda kesho. Nikamwambia ni sawa. Siku ya 4 ikaisha, ya 5 na hapa naona mama ako na wasiwasi lakini haongei. Nikamuuliza, sasa mam, kwani tunaenda banki lini kutoa do? Na ninataka niende. Akaniambia, unajua nini Jane, mimi pesa nilitumia. Pesa ulitumia na nini? Na hakuna pesa mlikuwa mnaniitisha nakosa kuwatumia. Mimi nilikuwa nawatumia pesa kabisa. Kama ni ng'ombe wanataka nanunua. Kama ni kujenga wanataka kujenga, natuma do. Wananiambia ni ngapi, mimi natuma. Pesa yangu ulitumia na nini? Ati mimi sijui, nilitumia kidogo kidogo, mimi nikashtukia zimei. Kwa bank pesa yenye iko pesa yenye nilipata ni 30,000. 30. Nikamwambia sasa nililia hadi mimi nilimwambia sitawahi kuita mama kwa maisha yangu, sitawahi. Juu penye umenirudisha ni Mungu tu anajua. Na yenye mimi nimepitia Mungu tu ndiye anajua. Nililia sana. Ikakuwa ni story hadi shosho akaitwa, akakuja kutoka Nakuru, akakuja Murang'a. Tukakesi. Mimi nilikuwa nimesema sitawahi msamehea na sitawahi muita mama kwa maisha yangu. Inauma. Shosho akaniongelesha, akaniambia, "Jane, hata kama ujue ni mama ya liwe liwalo, msamehe. Mungu atakusaidia na njia zingine." Nikamwambia hata kama yes nitamsamehea, lakini hiyo kitu hitawahi niisha kwa roho yangu. Hiyo pesa umefanyia kazi. Umefanyia kazi. Umetoroka, umeshikwa. Imagine hiyo mambo yote. Nikasema ni sawa, twende unitolee hiyo 30,000, mimi niende tu kwenye nitaenda, niende nikaanze maisha. Tena nimerudi sasa, nikarudi hapa Naivasha town. Nikanunua tu vitu twa nyumba, kakitanda nini, hata 30,000 ni pesa kidogo sana. Nikarudi tena kutafuta job. Nikapata kazi ya hoteli. Hapo nikapata mwanaume. Na ndio unapata mtu anakimbilia vitu zingine juu ya mashida, si kupenda. Kupata mwanaume, alikuwa customer wangu sana, alikuwa akikuja anataka mimi nimuuzie, hakuwa anataka mtu mwingine. Tukaenda hivyo, tukakuwa marafiki, tukaenda nikajipata nimeoleka kwake. Maisha yakakuwa ni mazuri. Yalikuwa mazuri. Lakini vile nilipata ball ya mtoto wangu, ilipofika miezi 8 nilianza kuona changes. Mtu alikuwa anakuja home, akaanza kulala nje. Huyu mtu akikuja kwa nyumba nikimpea food hakuli. Huyu mtu haniongeleshi kwa nyumba akiingia. Tulikuwa tu tunakaa maisha mbaya sana. Ikafika nikupata mtoi kupata, akakuwa na shida, akaenda nursery. Alikaa nursery siku kama 6. Hakuwahi kuja kuniangalia. Wanaume wengine wakikuja kuona mabibi zao huko maternity, mimi sikuwahi muona siku hata moja. Nikimpigia simu ananiambia ni job, ako busy. Nikasema tu ni sawa, mimi hadi food nilikuwa napewa tu na wenye tunalala nao vitanda. Juu sikuwa na mtu wa kuniletea hadi chakula, hadi kachai. Wakati wa kutoka sasa ndio nikamwambia tunatoka leo na kuna bill ya hospitali. Inatakikana ukuje ukilie bill ndio sasa tutoke utupeleke sasa kwa nyumba. Pia alikataa. Alinitumia tu do na akanitumia taxi, nikasema ni sawa, nikaenda nikalipa, nikatoka, nikaenda kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba, hakukuja hiyo siku, hakulala. Nimetoka hosi lakini hakulala kwa nyumba. Maisha ikakuwa ngumu. Nikaenda sasa the following day ndio alikuja, akaoga tena anatoka. Sasa nikamuuliza juu unatoka, hii nyumba hakuna food, hakuna shopping.
una expect nitakaa aje na mimi ninanyonyesha. Akaniekelea do hapo, atienda ukafanye shopping. Nikamuuliza sasa nitaenda aje kufanya shopping shwali na unajua vile niko. Akaniambia ni sawa, acha basi niende nikakufanyie shopping. Akaenda akakuja na shopping akaweka hapo akaenda. Sasa maisha ilikuwa ni ile anakuja leo, anakosa, anakuja, anakosa. Mimi nikazoea. Hiyo sasa ndio ndoa. Hiyo sasa ndio maisha. Life sasa ikaenda ikakuwa hadi sasa. Sasa ameanza hadi kunichapanga. Mtu hakuwa ananichapa, ameanza kunichapa. Mtu yani hadi anaanza sasa kunithreaten. Nitakuua, sijui nitakufanyia vibaya. Hadi tulikuwa tunakosana, anakuja kwa aunti yangu mbio. Anamwambia uambie Jane hivi. Ile siku nitampata, nitamkatakata. Na sababu yake yote nini ama ujui? Mimi sijui, ni kama kuna kitu alikuwa anatumia. Hakuwa kuna kitu kama si madawa, sijui. Alibadilika tu. Sasa aunti akaniambia huyu mtu ujue si mara ya kwanza ameniambia atakuua, si ya pili, hii ni ya tatu. Sasa ameniambia ataandika watu wakuue. Na ukiuliwa yeye atatolewa na watu wao wako na pesa. Wewe utapotelea hivyo. Mtoto wako atakula shida. Sasa unaona? Sasa ndio watu wetu wakaniambia hii si ndoa. Juu hata polisi nikienda waliniambia hii si ndoa. Huyo mtu atakuua na ataenda hosi kusemekana either ni depression ako nayo. Na sasa hiyo amekuua, ndani yako na hasara ni watu wenu. Sasa vizuri ni aje wewe jitoe. Sasa siku moja ndio asubuhi tumeamka. Akaanza sasa fujo. Tukaanza kurudishiana hapo, akanichukulia kisu. Mimi nilichukua mtoto wangu nikatoka mbio nikakuja kwa aunti yangu. Kukuja kwa aunti nikaambiwa niende ni ripoti pale police post. Nikaenda nikaripoti, nikapewa ubi na nikaripoti kwa chief. Akaitwa akasema yeye haizi kuja. Yeye haizi kesi. Na ni chief mwenyewe anaambia. Chief akaniambia Jane fanya hivi. Hii kesi ya huyu mtu wewe rudi kwa nyumba ukuje kesho ndio nijue sasa vile atashikwa. Kurudi sasa kwa nyumba sasa huko kwangu already ashatoroka. Nimerudi. Ashatoroka. Kurudi huko kufungua funguo ingi amebadilisha. Nikashindwa kwani amebadilisha padlock. Kuangalia ameweka nini inaitwa super glue. Ameweka pale funguo inaingiaga. Funguo ingi. Nikasema sasa kwani huyu ni mtu aina gani hadi ako na akili ya kujiambia aweke super glue kwa nini kwa padlock. Nikarudi sasa tena pale kwa chief akaniambia wewe enda kwa aunti yako ulale huko kuje kesho asubuhi tupange. Kukuja kwa aunti huyu mtu alikuja usiku wa manane. Alikuja akatoa vitu zote. Alikuja usiku. Maniba wamelala. Hata walikuwa nafikiria ni wezi. Akatoa vitu na akaenda. Mimi kitu nilipata ni nguo zangu na za mtoto wangu. Asubuhi ndio maniba walinipigia. Wakaniambia hapana, kwani kunaendaje? Mlihama usiku? Juu maniba hawakuwa hiyo asubuhi nikitoka hakuna mtu mimi niliambia tumekosana. Nikamwambia hapana. Hatujahama na sinaona nyumba yako baba nani alitoa vitu zote usiku. Nikamwambia ati ametoa. Kuja uone nyumba haina kitu lakini tunaona nguo. Si kuenda nikapata ni ukweli amehama, ameacha nguo zangu huko na za mtoto. Mimi nikachukua nguo nikakuja sasa kwa aunti, nikaanza sasa kuishi huku juu sasa sina mahali pa kuenda. Sasa tunaishi huku na aunti. Maisha ni kustruggle, tukipata kibarua tunaenda kulima huko kwa mlima, tukipata neti saa zingine tunashona, tukipata kufua. Maisha sasa ndio hayo, maisha tu ya shida. Na mama yako? Mamangu huko Murang'a bado huko siwezi rudi. Kuna mashida bado. Na bado wako na ule baba yako? Wako tu na yeye. Mtoto uko naye hapa? Mtoto ako huku. Anaenda shule? Anaenda shule. Na bado sijaweza kukalipia shule. Nililipa pesa nusu hiyo term ya first term. Sasa hata ndio nashindwa term nyingine akirudi wanarudi date 2 Tuesday. Nashindwa atarudi shule aje. Juu bado unaona niko na arrears ya nini? Jane. Mimi najua ninakaa na nasikia naona ni kama naona movie. Ni movie. Ni movie yako ukisema upeleke pale inaweza tengeneza show mzuri sana. Na I like vile unasema hata ulikuwa unapata shida, unapata njia rahisi ya kutoka unasema hapana. Mimi bado naamini Mungu wangu. Kama amenitoa ile pia yeye atanitoa na unaendelea. Ni vizuri hata hujakubali. Story mingi tunafanyanga mtu anatuambia
ilibidi akubali tu mzee alale na ndio abaki na kazi, lakini wewe ulikuwa strong kasema hapana, si hii nimekujia. Na nashukuru ulifanya hivyo juu sasa ungekuwa hapa, ungekuwa healthy, hawezi jua nini ingekufanyikia huko, labda ungekaa huko upate shida times 20. So yes, najua pale huko uko na shida na ni shida si kidogo. Kwanza ukiwa ukiniambia ulipoteza 400,000 is a lot of money. Na inauma zaidi juu ni mama mzazi. Umepatia ili yani ndo anafaa kuwa ati anakusaidia na ku protect from everything, but yeye ndo amekuangamizia maisha. But I'm thankful that in as much as hizo zote zimefanyika, bado uko na hiyo nguvu, bado una smile, bado uko hapo unataka tu hata mtoto wako asiishi maisha mbaya, utaki kuishi maisha yako mbaya. Na tunashukuru aunti yako amekukalisha. Unajua it's not easy unakuja kwa mtu yeye ako na shida zake na wewe unakuja unamuongezea shida nyingine, but tunamshukuru pia amekaa na wewe. So because Jane ametuambia that when she came alipatia mamake pesa at that time akiwa Saudi Arabia, and alimetuambia the money was squandered all of it. We're going to call Jane's mom and find out the story from the other side, and then now we can be able to know, I mean, what really happened and why she used that money, because 400,000 is not a little money, and you know that. So yeah. Hello. Habari Mama Jane. Hello, habari Mama Jane. Nzuri sana. Nani huyo? Unaongea na Lily kutoka Tuko. Lily kutoka Tuko? Jane gani? Lily, Jane mtoto wako? Jane Wazira? Kama hapa na shida. Umekuwa ukimwongelesha? Tangu atoke Saudi Arabia mmekuwa mkiongea? Kutoka atoke Saudi Arabia? Hatuongeaje sana na yeye. Zile pesa ni kwa kweli aliniambia kuna pesa alikuwa anakutumia kutoka Saudi Arabia. 1400. Ulipata hizo pesa? Enyewe nikiwa mamake kusema kweli. Alikuwa ananitumia pesa. Lakini nikawa na shida. Shida gani mama? Nilikuwa na mashida, nilikuwa nikiona shida naenda natoa, naona kama wakati atakuwa narudi nitakuwa nimerudi. Ikafika mahali sikumwambia nitanunua nguruwe, nikanunua nguruwe zikaleta shida. Sasa Jeni wakati alirudi, alipiga na akaniambia anataka hela zake. Na nikakaa siku 3 bila kumwambia jambo lolote. Lakini sasa nikaamua nimwambie kweli. Sasa Jeni alikasirika sana. Akaniambia hata heri ya kunywa dawa asikulia hii. Nilijaribu kumwongelesha, lakini akawa na hasira nyingi. Sasa ndio nikaita nyanya yake akuja muongeleshe. Enyewe nilitumia pesa zake. Na sasa unajua Jeni mali yuko akiwa na mtoto wake hawako sawa. Sasa Jeni huwa haniambii shida zake. Kwa hiyo wakati ni kama alikasirika na mimi. Na pale huko Murang'a uko aje wewe, mko aje? Mimi hata mimi sijakaa vizuri juu hizo pesa za Jeni nilijaribu kufanya mambo, lakini hakuna jambo langu lilisimama. Kwa hivyo siwezi sema ati nimekaa vizuri juu nitamsaidia. Nafanyaga tu kazi ya kibarua. Sawa mama. Na sasa huwezi taka kujulia Jeni hali, kumtafuta, umpigie simu, mjulie hali, ujue vile yuko? Sasa Jeni saa zingine unaweza mpigia suilie na pengine hata hachukui. Utamuelewa tu kwa sababu anasikia vibaya hiyo pesa. Ukisikia alifanyia hiyo pesa kazi na aliteseka sana huko, hiyo ndio inamuumiza. Hata mimi niko na hofu juu yake juu nilimkosea, lakini sikudhania mambo itaenda hivyo. Sikudhania hivyo. Ulimuomba msamaha mama?
Nilimwomba msamaha sana. Nikamwambia nisamehe. Na hakuna siku nitakufanya hivyo tena. Sawa. Kama alinisamehe ama aje. Na ameniambia alikusamehe, ni vile tu hawezi sahau hiyo kitu ilifanyika. Watu tutaomba tu Mungu msikizane tu siku moja ndio msaidiane vizuri. Ni kweli. Haya, asante mom. Nimeshukuru. So as you've heard, we've talked to Jane's mom and she's sorry about what she did. But as Jane said, yes, anakuwa amemsamehea lakini kusahau, and it's normal, it's humanly very normal. Mtu akikukosea unasemanga ndio umemsamehea, lakini ukikaa chini unakumbuka ile vitu yote umepitia, hiyo shida yote inabaki bado kwa fikira zako. So I know one day probably itaisha, because also as a human being these things fade away. Now maybe they'll come together, mfanye kazi pamoja, msaidiane, mjenge na muendeleze tu maisha. So Jane, tukimaliza utaambia tu watu wetu one, vile unataka watu wakusaidie. Number 2, watu watakupata aje? Okay. Kwangu ningeweza pata mtu yani anaweza nisaidia mtoto wangu asome. Ashikilie tu ako katoto kangu, naweza furahia sana na naweza shukuru. Kitu ya pili, nikaweza pata mtu anipe job. Nitafurahia, at least niweze kulea huyu mtoto na niweze kupata kanyumba kangu, sasa niweze kujikaisha, nitoke hapa juu bado napea auntie mzigo. So nikaweza pata tu mtu anipe kazi, nitashukuru. Watu wanaweza kupata aje wakitaka kusaidia? Namba yangu ya simu ni 0729 32 69 30. 0729 32 69 30. Na italeta jina Jane Waithera Kamau. Tena na kuombea sana utoke kwa hiyo mashida. Najua kama Mungu amekutoa mali ulikuwa unakimbizana na polisi. Kabisa. Uko umevaa kanzu. Jeni. Hata hapa atakutoa tu. Atakutoa, at least uko home. Ukiwa home it's easier. It's easier mambo ijaribu tutatue, tusaidiane kutatua mashida zile uko nazo. Ni kweli. So tunashukuru sana na tunashukuru pia umekuja ukatuambia story yako. Si rahisi kurudia hiyo story kila saa. Kwa akili najua unafikiria, lakini kuiongea ni kumaanisha you're living it again, that story. Na tunakushukuru sana, si kama familia tuko na tunajua hawa watu wetu hapa watakusaidia. Hawa watu ni wazuri na wakiona kuna shida, kuna mtoto, haujafanya makosa, you're not a criminal. So najua watakusaidia vilivyo. So asanteni sana kwa kuwa na sisi throughout this whole episode of this Tuko Talks. As you've heard, I know when you're sitting there you're also thinking this could be a movie, because what she's explained and what she's gone through is a lot, even mentally for her. Najua saa zingine anakanga chini anasema siamini ni mimi nilikuwa hapo. So if we can come through for Jane in any way possible, she has given us her number and we will put the number up kwa description. Let's just come through for her, because she has a child and anataka mtoto pia so, because yeye hakuweza because of one or two things, and alianza maisha akiwa very young, so I'm sure she'd not want that for her child. Na pia wewe najua utaki mtoto wake apitie mashida kama hayo. Masomo ni muhimu, na always say ukiwa nao masomo kuna njia zingine zitafunguka, Mungu atakujalia. Na because she's a strong believer of God, I believe even you who's there tutasaidia Jane atoke kwa hiyo mashida, aende kwa nyumba yake, hata atolee auntie yake stress and everything. I know at the end of the day itakuwa sawa, because I know mimi na wewe sisi ni family moja na sisi tutakuwa familia Jane. So asanteni sana kwa sisi throughout this whole episode of Tuko Talks. My name is Lily Aisha, and until the next episode, do enjoy the rest of your time.